Andu wadhi kukumurega. Bosi jui naomba kama nitakanyanga hapa, ndio watu wanione. Nimuranyona. Your Excellency, asante sana kwa kukuja hapa. Your Excellency, unajua waliuawe, kuna watu hapa walitaka kunipangia njama, Your Excellency. Na mimi ninaomba Kirinyaga tufanye siasa za amani. Na manake sipendi kuweka hasira. Mimi nataka niseme hadharani, Governor Anne Waiguru, nimekusamehe. Hata wale vijana ulituma wanipige na mawe, nimewasamehe. Na nawaona hapa, Your Excellency. Na nimeongea na County Commissioner, na DCIO, na CCIO, na wakasema ya kwamba within 1 week watahakikisha ya kwamba wameshikwa. Manake lazima tufanye na tufuate sheria. Your Excellency, nataka kukushukuru, manake tuliketi na wewe, na Deputy President pale State House, tukapanga mambo ya wazee. Na hao wazee nataka kuhakikisha ya kwamba, kwa supplementary budget ambayo tumepitisha, tumeeka 2 billion Kenya shillings ili waeze kupata mapato. Your Excellency, nina ombi moja leo. Kuna ile barabara yetu ambayo inatoka kule Marua, kule Kenol, inaenda Marua. Mimi naomba access roads za pale Kibingoti Market, Kiberegwe, na tuhakikishe ata Gasharu Road imetengenezwa. Your Excellency, asante sana. Uriandenge uriandu makirenyaga, mudina ambere kuhoera Gasheri. Na gasharine wangai, gaya muradhime na mwekewega.